my darlings, karibu kwenye darasa la makeup. Leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kuziba madoa kwenye uso ambao umeharibika na chunusi, uso ambao una madoa meusi. Kwa naenda kuonyesha namna ambavyo utayaziba na kupata muonekano ambao uko balance, ngozi ambayo iko na rangi sawa bila madoa yoyote. So hatua ya kwanza ni moisturize uso, then tunahamia kwenye primer. Naenda kutumia mattifying primer, hii ni ya makeup maker, unaweza ukaona. So hii primer ni kwa ajili ya watu wenye ngozi yenye mafuta. So napaka hiyo primer kwenye paji langu la uso, zile sehemu zote ambazo ngozi yangu ina mafuta sana. Mimi nang'aa sana hapa sehemu ya paji la uso, kwenye pua, kwenye kidevu na umu kwenye mashavu pembeni ya chini ya macho na hapo puani. So nitapaka zile sehemu zote. Unaweza kuona baada ya kupaka primer ngozi kidogo inaanza yani ule mng'ao umeondoka. So hata kama una ngozi ya mafuta usiruke stage ya kupaka mafuta usoni. Primer itakuja kubalance kila kitu, mafuta yako asilia na yale mafuta ambayo umeyapaka, na kukupa base ambayo iko vizuri. The next thing tunatumia hiyo Elegel Pro Concealer, na hii ni rangi ya orange, ni color corrector kwa ajili ya kuziba madoa. Kama una madoa meusi unatumia concealer ya rangi ya orange kuziba madoa yaliyopo kwenye ngozi yako, madoa meusi. So natumia pia hiyo brush kublend, but hatua ya kwanza naweka hivyo vidoti vya concealer kwenye kila kispot nilicho nacho kwenye kidoa kidogo. Usipake nyingi, ukipaka nyingi utaishia kuwa wa orange uso mzima na utakuwa pia umepaka layers nyingi. Kwa hiyo unafanya hivyo hatua ya kwanza, unaweka tu kwenye kidole na ikamulia kwenye kidole kidogo au kwenye chombo, then unakuwa unatumia kidole unapaka kwenye kila kidole, kwenye kila kidoti unaweka kidogo sana kama ambavyo unaona ninaweka. Kwa hiyo kila sehemu yenye kidoti naweka. Baada ya hapo sasa unaona nafanya kama naweka upepo kwenye shavu ili ngozi iweze kunyooka vizuri. Then natumia hiyo brush, na unaposhika brush yako shika huku mwishoni ili usitumie force katika kublend, kwa sababu unataka ublend ili product ile uliyopaka ibaki pale pale. Ukitumia nguvu ina maana kwamba utaifuta ile product badala ya kuifanya ingiliane kwenye ngozi. Kwa hiyo nashika brush yangu huku mwishoni, na ninavyo blend sikandamizi sana brush, nafanya very lightly ili ile concealer yetu iweze kushika vizuri. Na huko chini ya macho kama pia una weusi, kuna watu wana weusi kuzunguka macho, unatakiwa kutumia hii concealer ya orange. Kwa hiyo baada ya kublend, nimeblend kwa njia ya kupiga kama ulivyoona. So nimepata muonekano kama huu hapa. Video yetu ya leo haitakuwa ndefu na nimeivunja kwa vipengele. Kwenye video inayofuata sasa tutakuja tufanye hatua inayofuatia mpaka tufike kwenye huu muonekano ambao umeona pale kwenye intro yetu. So then naziba madoa kwenye ile concealer iliyobaki kwenye brush, na pitisha huko chini ya macho, kwa sababu uso wangu wa chini ya macho au kuzunguka jicho sio mkubwa sana. Kwa hiyo ninachokifanya nimetumia ile product iliyobaki na nimeongeza kiduchu sana kama ambavyo unaona, ni vidoti vidogo, kisha na blend kwa njia ya kupiga kama hivyo. Nachukua muda wako kublend kila ambacho unakipaka kwenye uso wako. Itakusaidia foundation yako isijijaze wala isirundikane wala isitengeneze ile mikunjo au ramani. Kwa kublend ndo siri ya kupata makeup ambayo iko smooth, ambayo inaonekana kama ngozi yako na imekaa vizuri, haijaonekana kama imechuja. Na ukipaka product nyingi na maana makeup yako itachuja pia haraka. So unaweza kaona madoa yamefifia. Then kwenye darasa lijalo tutaendelea kwenye hatua nyingine, ambapo utaenda kupaka sasa foundation na kufikia hatua zingine mpaka tufike kwenye huu muonekano ambao unauona hapa. Kwa hiyo nitakuonyesha hatua kwa hatua. Kama unataka tuendelee na hili darasa, comment down below, na kama una maswali yoyote please comment yako, like yako ni muhimu sana kwangu. So thank you so much for watching. Tuendelee kufuatilia hili darasa. Motivation yenu ndio itanifanya niweze kuendelea na haya madarasa ya makeup. Kama na nyinyi mkilala basi nitaona kwamba hamna interest na haya madarasa. So let's keep learning sweethearts. Thank you so much and bye bye.